my life was never easy. Khalfani, Mustapha, also known as Kish. Which is a Jogo basketball club. Nimeanza kucheza game toka 2009 nilikuwa niko shule hadi sasa hivi. Pia naupenda mchezo kwa sababu background ya watu walionizunguka wengi wanafikiria basketball, ni basketball. Kwa watu wengi wameninspire sana kwa basketball. Nje ya nchi, ndani ya nchi, through kupitia videos, games za basketball za nje, watu ambao wamenizidi. So hiyo ni short story tu kidogo kuhusu career yangu ya basketball. Yani yote ni kwa sababu nataka kuwa the best. Unajua kipaji kipo vingi, kila mtu ana kipaji, lakini mimi nataka niwe the best. Yani nataka watu wengine waige mfano kutoka kwangu. Ndio maana napambana kiasi. Pia nataka nifike mbali zaidi hapa mimi. Kitu ambacho kilinikatisha tamaa kwamba nilikuwa si naona kabisa kwamba mbona kama basket haitonifikisha popote, unajua. Yani nafanya mazoezi lakini yani sioni kama nenda sehemu. Kwa hiyo ikabidi tunisema kwamba bana, ngoja tu ni cut off. Yani nacheza tu kutoa jasho basi, lakini nisicheze kwa malengo fulani, kwamba labda nataka nifike sehemu fulani, labda nataka nicheze pro, nataka nicheze sehemu, nicheze ligi labda ya kulipwa hivi, unajua. So ikafika time nikakutana na mtu mmoja hivi ambaye ndo alinifanya mpaka sasa hivi nipo hapa nilipo sasa hivi, kwamba najituma nafanya mazoezi peke yangu. Akanishawishi kwamba mbona unaweza kufanya hiki, unaweza kufanya hivi, ukiamua unaweza. So hivyo yani kitu ambacho kimenifanya nibadilike ni kwa sababu unajua kabla sijawa hivi nilivyo sasa hivi, kabla sijawa hivi ambapo naniona wewe kwamba na work hard na nafanya mazoezi peke yangu asubuhi, siku jioni. Kuna kipindi nilikata tamaa na basketball. Nikasema kwamba yani hakuna mtu wa kunishika mkono, unajua. Unajua basketball ya Bongo au timu ya Afrika. Sana sana tuseme East Africa, labda Tanzania, sijui Kenya, Uganda. Yani unajua mchezaji kutoka inakuwa ni ngumu sana. Mpaka labda apate mkono, labda mtu amshike, unajua. Sasa kwa mfano si Tanzania, mtu kutoka basket sio kirahisi. Nadhani mwenyewe unajua au si. Kwa mimi sikuwa na msaada, alafu ukiangalia maisha magumu, yani unaona kabisa kwamba sasa nacheza basket niweje? Yani sipati pesa, sipati chochote, nahangaika tu yani. So nikasema bwana, ngoja nifanye mambo mengine. Lakini unajua mtu ukiwa na passion na kitu fulani, yani utakiacha, lakini unakuwa unahisi mbona kama naweza nikafanya kitu fulani. For me yani, I feel myself kwamba na kitu ambacho ninacho, unajua, kwamba naweza nikafanya the best, ila sasa naanzaje? Unajua nafanya vipi? Kwa bila msaada wa huyo mtu ambaye amenisaidia mpaka kuweza kufanya hivi ambavyo nafanya sasa hivi, sijui kama ningeweza kutoboa au vipi. Japokuwa bado sitatoboa, lakini ndio process inaanza taratibu, unajua. Kwangu mimi binafsi naamini kwamba na talent kubwa ambayo unajua, kwa mfano yani kwa mfano mtu anaweza kuangalia tu akajua akakuona kwa kawaida, lakini kuna watu wana macho, kwa mtu ana jicho la kumjua mchezaji. Kuna makocha wana macho kuona mchezaji, kwa kimangalia tunavyocheza skills zake wanajua tu bwana huyu ni the best, unajua. Na mimi kwa kitu nishambia na makocha wengi, sio mmoja, sio wawili, sio watatu, hata sio makocha tu, paka wachezaji wenzangu pia ananiambia. Mi pia najifeel yani iko kitu nahisi kipo. So ndio kitu kipekee ambacho kinanifanya kinani push kufanya mazoezi kwa nguvu, kujituma, kwa sababu naamini nitafika kule ambapo nataka nifike. Na advantage kubwa sana. Kwanza yani mimi na vitu vingi. I can shoot. Naweza nikaingia ndani,
naweza nika dribble mrefu unajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo sasa ili viwe bora zaidi ni kama hivi ninaofanya sasa hivi, yani kuwork hard, yani kufanya mazoezi kwa bidii. Kuviongezea sasa unajua unaweza kuwa na talent lakini mazoezi, yani mazoezi ni kila kitu. Yani mazoezi ni kila kitu, usidanganye mtu. Unaweza kuwa na talent lakini kama ufanye mazoezi talent yako itabaki pale pale. Kwa hiyo the way unavyofanya mazoezi na jinsi nilivyo mrefu, sio naweza nikadika cross, nikafunga, nikashoot, nikapata. Yani najiona kabisa kwamba I'm the best. Kuna wangu kushoto yani umeni boost sana kwa sababu of course yani mimi yani sijui nisemeje lakini yani mkono wangu mimi ndo kila kitu. Mkono wangu yani sio mkono wangu, mkono wangu kushoto mimi ndo kila kitu kwa sababu unajua mtu anayetumia kushoto kwanza kumkaba ni sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Unajua. Na wanasema kwamba watu wanaotumia kushoto ni watu ambao wamebarikiwa. So nahisi mimi pia nimebarikiwa. Kwa sababu naweza nikatoa mfano mmoja juzi kati hapo kwenye mashindano ya Taifa Cup. Bila mimi timu yangu kutoka, ni kwanza Mtwara. Bila mimi timu yangu kutoka, I think ningekuwa ni top scorer. Paka mimi natoka, timu yangu inatolewa, mimi ndo top scorer. Umeona? Kwa sababu huu mkono wangu wa kushoto. So, yani mimi naamini mkono wangu shule ndi the best hand hapa Bongo. Yeah. Kitu ambacho naweza nikakiongeza zaidi ili niwe bora zaidi kwenye defense ni mazoezi tu ya kushafo yale unajua kuruka pia yani nikiongeza yani nikiviongeza hivyo zaidi nahisi nitakuwa defender mzuri. Mwaka mmoja ujao yani najua nipo mbali sana yani naisi kwa yani mimi naamini kwamba watu watashangaa kwamba hivi huyu ndio kishikwambie yani najisi na kwa nipo mbali sana kwa sababu I feel myself after kikubwa yani kikubwa nafanya mazoezi yani kikubwa nafanya mazoezi so naweza ngasema kwamba baada ya mwaka mmoja mwili kwa mbali zaidi hapa. Siwezi kusema nitakuwaje kwa sababu sijui ya mbele. Anajua ni Mwenyezi Mungu. Ila nitakuwa mbali zaidi hapa. Jina la Kishkwambi. Nakumbuka ile jina bwana hakunipa mtu. Ile jina nimejiba tu mwenyewe. Yaani kuna kipindi fulani ziliingia simu za Nokia. Nokia Kishkwambi. Sasa kuna siku nipo zangu uwanjani nilikuwa napenda sana nikiongea kitu nasema banki fulani vikishkwambi unajua. Sasa kuna dogo mmoja yule anaitwa Kado nilikuwa naye Gamboni unaona. Sasa yeye ndo kwanza kuita hilo jina akiniona oh kishkwambi lakini sasa ilifika time sasa hivi kishkwambi sihitaki nataka tu aniite Kish unajua lakini sasa wengine hawawezi kwa ndo hivyo kishkwambi wengine ta Kish ndo hivyo ndo hivyo tokea jina langu kishkwambi maana yake ni nini. Kishkwambi ni kitu fulani hivi yani amazing unajua. Yaani kitu fulani ni cha kushangaza, kizuri. Ndio maana yake kishkwambi. Kitu ambacho kimenifanya nirudi kwa nguvu kwa kasi kwenye game, kwenye basketball. Kwa sababu before nilikuwa nishakata tamaa unajua. So kitu ambacho kimenifanya nirudi kwenye game kuna nikosa kata tamaa kuna siku nimeenda kwenye bonanza fulani hivi uwanja mmoja upo Temeke huko nimefika nimecheza tumemaliza of course niliperform tu vizuri na timu yangu pia iliweza kushinda yani kama kuna trophy ya best scorer ningepata mimi kwa sababu ndo nilifunga sana nilikuwa na points nyingi kuliko mchezaji mwingine wote nilikuwa na assist nyingi nilikuwa na rebound nyingi pia unajua. So game baada ya game kuisha alikuja niseme kama ni kama baba yangu tu anaitwa Emmanuel Budigia alikuja pale uwanjani kafika of course ananijua kwa sababu alikuwa ni katibu wa timu yangu ya Kigamboni before kama Kigamboni haijashuka daraja kutoka NBA kuja kupaka yani kushika chini kabisa. Kishukua mbivipi fresh tumepiga piga story akaniambia
akaniuliza kuhusu umri wangu. Sikujua ana lengo gani, ana tumuni gani unajua. Hivi una miaka mingapi? Nikamwambia, akaniambia sasa akaniuliza swali moja kwamba unaanza basket wewe au sasa unaanza basket ili kusaidie nini? Mimi nikamwambia tu kwa sababu ndio kipindi cha sinataka tamaa kuona cheza tu. Nikamwambia bwana mimi nacheza tu ili mradi tu yani nacheza yani unajua nacheza sina focus yoyote sina malengo yoyote sina future yoyote na basi nisije kata tamaa. Anaambia mbona bado una umri mdogo unaweza ukacheza sehemu yoyote mimi nakujua of course alikuwa ananijua kwa sababu si katibu wangu kwa anajua ninavyocheza uwezo wangu anaujua. Muona kana ndio unacheza sehemu yoyote unaweza pro unaweza sehemu ukalipo sio lazima uende NBA kuna ligi zipo nyingi unaweza kucheza lakini uko unalipo unaweza vizuri yani basket ikakubadilisha maisha yako ila mimi sijakwambia hivi ili ufanye. Nataka kama wewe mwenyewe upo tayari kutoka mwendo wako nitafute kwa muda wako. Sasa na mimi siku yani siku lemba yani nikasema kwamba hapa nikamwambia mimi mzee nipo tayari hata sasa hivi. Unajua kama kitu nakipenda unakipenda. Kwa kama nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ningesema ah bwana mimi simtafutwa. Lakini nikamwambia mimi nipo tayari. So akanichukua siku hiyo nakumbuka alinichukua akanipeleka mpaka kwake. Anakaa geza kule paka kwake akanionyesha mtaani kwake kuna uwanja wa basketball half court paka kwa familia yake pale nikaona tukapiga sana story kuhusu basketball tufanyeje tuanze kufanyaje unajua akani kitu alichoniambia ni kwamba tunaweza tukaanza taratibu tukaanza labda na ligi ya South Africa kuna kufanya trial lakini before ujaenda inabidi ufanye mazoezi kwa nguvu unajua atakwenda kufanya trial bana kidogo we strong unajua yani shooting ipo vizuri yani unaonekana kabisa kwamba mtu kafundishwa basketball skills zipo so sasa kile kitu kikanifanya niamini kwamba basket kama ni kitu ambacho kinaweza kikanibadilishia maisha yangu siku moja unajua kwa mimi nikaanza kujituma unajua hanifuatilii mzee of course mzee yuko busy sana kwa hiyo kama mtu kitu kipendi hata akikwambia labda umeenda mazoezini unaweza shangaa hujaenda unaambia tu nimeenda lakini mimi nifuatilii sana mimi nipigie hata simu lakini mimi mwenyewe nasema napenda kitu na kuja mazoezini yani sichoki afu ni kitu unajua kitu ambacho nakipenda uzu uchoka na kuja sichoki nafanya mazoezi na rudi hivyo paka sasa hivi so yeah hiyo hivyo yani. Yaani kuwa na watu kama wao ina umuhimu sana. Yaani especially kwa nchi yetu kama Tanzania kwa sababu nchi yetu bwana siisemi vibaya lakini ni cha kimaskini unajua. Kupata bahati kama hiyo mtu anakuja na anakuwa sponsor na kusimamia na anakupa yaani anakupa kila kitu ambacho mchezaji anakihitaji ili kufikia malengo yake ni wachache sana. So mimi naamini kwamba iko kitu kina muhimu sana lakini naweza nikasema kwamba inakuwa ni kwa watu wachache sana lakini mimi naamini wakijitokeza watu wengi kama hawa kama mtu ambaye amenisaidia mimi itakuwa itainua vipaji vya watu wengi kwa sababu mtaani yani watu wengi wana vipaji na watu wengi sana wana vipaji ila tu opportunity kama hizi ndo hawazipati unajua yani kupata mtu ambaye anaweza kusponsor hata nauli tu unajua yani hata nauli yani kwa mfano tatizo kubwa la wachezaji wengi hapa bonga yani ukuta nauli tu mtu kenda hata mazoezi mtu anakosa mtu hata anaweza kupata nauli lakini ajala ajue atakula nini mtu anaweza kwenda kufanya mazoezi narudi afu uli yani sasa weekend ziko tu zero utafanya mazoezi hauli kesho unataka kwenda uwanjani yani sasa mwisho wa siku unajenga unakuwa na bomoa unakuwa unajiumiza unadumaa yani so mimi yani naamini wakitokea watu kama hawa wengi zaidi mimi naamini vipaji vitakuja vingi basketball ya Tanzania itazidi kukua hivyo yani watu watafanikiwa watasaidia watu wengine kwa sababu mimi naamini hata mimi nikifanikiwa mimi sasa hivi nitasaidia watu wengine ambao wapo nyuma yangu wengi naamini na insha Allah tutafanikiwa.